Amjambo tena. Ebu salamene kwa hewa, amjambo. Asante ni sana. Basi mimi niko na jambo moja. Mnajua nyinyi ndio mlinipatia mwanamke wala anipikia ugali. Si namna hiyo? Sasa leo mtaniongeza mwingine? Ile niko naye ametosha. Sasa ndugu zangu, tunasikizana? Mimi hapa Rashid Mohamed. Tunaelewana ndugu zangu? Huyu naibu wa rais yuko hapa siku ya leo. Mimi simuungi mkono kwa sababu yeye ni naibu wa rais. Simuungi mkono kwa sababu yeye ni mkalenjin. Namuunga mkono kwa sababu anaongea mambo ambayo yanapatana na mwananchi wa kawaida. Leo vile tuko hapa ndugu zangu, nataka mnisikize. Mimi ni mtoto wenu na nyinyi mnajua historia yangu yote. Yale naibu wa rais anasema hapa habatishi. Wakati tumetengeneza serikali na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tulikuwa na maprofesa hii Western. Wale wamesoma wako na ma-PhD. Lakini huyu ndugu yangu naibu wa rais alisema hata mtoto wa maskini au alisoma hakusoma ana haki kupewa nafasi katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo najaribu kusema ndugu zangu, zile vita mnaona leo, tunaitwa majina, anaitwa majina Kenya hii, huyu ni mwizi, huyu ni nani, ni kwa sababu hawa mabwenyenye wanashangaa huyu mtoto wa maskini alitokea wapi, leo ni naibu wa rais katika taifa la Kenya. Kwa sababu kitambo ilikuwa ndio ukuwa hata mjumbe lazima jina ya baba yako iwe inajulikana. Sasa wameogopa, wanajua huyu bwana akiwa rais leo, mwamaskini wote wataamushwa na mabwenyenye wataumia. Na ndio unaona sahi mkoa magharibi, mabwenyenye wameshikwa na wasiwasi. Paka sasa wameanza kutengeneza vyama, village parties hapa, vya kuja kugawanya sisi Waluya. Mmeona juzi ndugu yetu Msalia Mdavadi, niseme nisiseme? Ndugu yetu Msalia Mdavadi alisimama na wewe jamaa wa Lake kule, ule wa kitandawili. Akasimama na yeye. Alisimama na yeye, hakusimama na yeye. Leo vile tunaongea hapa ndugu zangu, Musalia Mdavadi amewachwa kwa roundabout, hajawachwa. Sama wachwa. Na mimi nataka niseme hivi nikiwa hapa nyumbani. Musalia ni mtoto wetu. Wetangula ni mtoto wetu. Hatutakubali serikali ya William Ruto itengenezwe kama Musalia hayuko ndani. Tunakubaliana jameni? Mmeona juzi huyu mzee anavaa nyororo ya umbo hapa anaitwa Atoni. Ati anasema yeye ako na list ya viongozi wote wa Western anakuja kuwasomea. Nini mliambia Atoni wachangulie viongozi? Mlimchagulia? Kwa hivyo ndugu zangu, this time round sisi hatubatishi. Nini mnabatisha? Mwisho kabisa ndugu zangu, mimi Rashid Mohamed nilifutwa kazi ya waziri kwa sababu mimi nafanya siasa. Ni kweli si kweli? Mumeona juzi Atoni na bwana kitandawili wamepatia Eugene wa Manwa waziri wa defense pesa aende atengeneze chama ya village hapa. Eugene amefutwa? Amefutwa kweli? Sio double standards? Na mimi nauliza Atoni, hata kama ulikosa Mluya wakuja kugawa kura za Waluya, yani ilikuwa lazima uende utafute. Mimi leo wakati taulo ilikuwa nanunuliwa ya mtoto, mimi nilinunua taulo. Wakati pampers zimekuja za mtoto, mimi nimenunua pampers. Atuona anaenda kutafutia mtu hajui bei ya taulo, hajui bei ya pampers, atakuja kuongoza sisi Waluya? Nyinyi mtakubaliana na hiyo? Hao watu wache mchezo bana. Kwa hivyo nikisema harambe, tuseme kazi ni kazi. Harambe! Harambe! UDA! Nikisema UDA, sema kazi ni kazi. UDA! UDA! Asanteni sana, Mungu wabariki. Haya, tuko hapa na mungwana mwingine anaitwa